Hujambo mpenzi mpishi, leo nawaletea mapishi ya mikate ya nazi mitamu sana. Kwanza kabisa utatayarisha sehemu yako ya kuokea, kisha utaweka pembeni. Na kwenye bakuli utaweka nazi ulioikuna vikombe viwili na nusu, unga wa sima wa dola vikombe viwili, sukari, chumvi kidogo, kitunguu maji, pia utaweka iliki, utaweka na kitunguu maji na uchanganye vizuri. Kisha utaweka maji ya moto kama vikombe viwili na nusu hivi, maji ya moto kabisa, maji makali sana yaliyochemka vizuri. Kisha utawacha unga wako kwa kama dakika tatu, na baada ya hapo utaanza kutengeneza mikate kama hivi. Na usiifanye mikate yako ikawa mimbamba sana. Na kama una oven, basi pia unaweza ukatumia jiko la makaa. Ukaiweka mikate yako kwenye sufuria na ukaweka makaa ya chini, na juu unaweza ukaweka vifuvu vya nazi ukaviroromesha. Na unga uliobakia unaweza ukaweka kwenye kibakuli kama vile, na ukauhifadhi frizani ukapika siku nyingine. Kama mnavyoona mikate iko tayari, unaweza ukaandaa mikate hii kwa chai ya rangi au pia kwa nyama kavu au samaki wa kupaka, na hii mikate ni mitamu sana. Unaweza ukaijaribu na ukanipa matokeo yako kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kwa mapishi zaidi, tembeleeni YouTube channel yangu Farwat Kitchen. Mpaka wakati mwingine, kwa herini.